msemo wangu wanasema kuwa the most experienced team will win. Na kwa maana kwa timu yenye uzoefu mara nyingi sana ndio timu inayoshinda, na tumeona kwa vijana wangu pamoja na shughuli walioifanya pamoja na kucheza vizuri pengine, lakini bado umeona kuwa kuna baadhi ya makosa ambayo yalikuwa ni ya unaweza ukasema kuwa ni pengine ya kitoto, I could say silly mistakes ambazo ndio zimetukost, kwa sababu goli la kwanza pengine walikuwa nafikiria mtu ameshika mpira kwa hiyo wamesitwa anasubiria firimbi, jambo ambalo mtu amegeuka na kufunga goli. Kipindi cha pili the same thing, kwa sababu tunajua kwa katika futboli tunasema first 10 minutes or 15 minutes inakuwa ni dangerous, ndio. Kwa hiyo zile dakika 10 15 za mwanzo kwa bahati nzuri waliporudi Simba wamezitumia vizuri, na bado nataka niseme ni experience ambayo ndio ilotukost, kwa sababu vijana pengine waliweza kucheza mpira lakini at the end of the day hatukuweza kutumia nafasi ambazo tuliweza kuzitengeneza kwa kufunga magoli. Ndio. Ndio. Hapana, plan ilikuwa ni kucheza kwa discipline ya kucheza, kwa maana ya kuwa niweke viungo, kwa sababu najua kuwa Simba wanacheza na viungo wengi na walikuwa ni viungo wazuri, kwa hivyo nijaribu kuona kuwa kuchezesha. Na sasa hivi Makamba ni muda mrefu nimekuwa namchezesha kama beki ya kulia kutokana na style ya mchezo tunaocheza. Kwa hiyo yeye tulikuwa tunamchezesha huko kwa lengo la kuweza kufika pale na kuweza kumiliki mpira na kucheza vile ambavyo tunataka. Ndio. Kwa jinsi unavyotazama Singida tumeona kiwango pamoja na kupoteza timu inaonekana inaanza kuelekea na watu. Ndio. Unaitazama vipi Singida? Kwanza nataka niseme kuwa kwa wapenzi wa Singida na wapenzi wa futboli Tanzania watupe muda, kwa sababu kama unavyosema ni kweli tunajaribu kujenga kikosi ambacho cha vijana wadogo pamoja na kuwa tunachanganya tunata na baadhi ya wachezaji wageni, lakini bado kama mlivyosikia ni wengi wao walikuwa wanachezea timu za nchi zao za under 23. Kwa hiyo lengo ni kujenga kikosi ambacho kitakuwa baada ya miaka miwili angalau kiweze kutoa ushindani. Na pia kwa upande mwingine katika hilo tumejaribu, hata tuna mpango sasa hivi tumo katika kutengeneza timu ya under 20 ambayo itakuwa na vijana na hawa tuweze kuwaleta juu, kuondokana na hii habari ya kuleta wachezaji kutoka nje badala ya kutumia vipaji ambavyo tuko nyumbani. Kwa hivyo moja kati ya mimi falsafa yangu pamoja na mwenzangu kama mnavyofahamu Mwalimu Moroko, mara nyingi sana tunapenda kutumia vijana zaidi kwa kuendeleza soka la nyumbani na vijana wa nyumbani. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.